any leader from the Kampala region, please come back to Wiper. We need this community and we need everybody to be within and in Wiper under Stephen Kalonzo Musyoka. Azimio kuna vyama tatu tanzo. Kuna ODM, kuna Jubilee na kuna Wiper. Ukambani viongozi wa Azimio ni hawa wako hapa. Tuko na mheshimiwa Mbui, ndio mheshimiwa wa Azimio hapa under Wiper party. Ni kweli? Mheshimiwa wa Azimio wa county, mama county, ni mheshimiwa Joyce Kamene Kasimbi na ako hapa. Sawa sawa. Mheshimiwa gavana wa Azimio ni yule ako Wiper. Mheshimiwa Wavinya Deti. Sawa sawa. Na maneno iko hivyo, hakuna maneno mengine. Hapa Ukambani Azimio tuko Wiper na kupitia Wiper ndio tuko Azimio. Sawa sawa. Na maneno iko namna hiyo. Na Raila Odinga najua atapata kura yote ya Ukambani kupitia Wiper. Ni kweli? Na sana sana sera ya kina mama. Baba anasema kuna wamama ambao wamewacha. Tuko na single mothers. Si ndio? Hao wamama baba anaenda kuwakumbuka. Na nitoonie Raila Amolo Odinga. Asiadhi Mena Kalonzo aitwika prime minister. Enda mama ndini wasilikani. Sini sawa? Iyo ni ishara ya kuoneshana. Kina mama, this time round, tukai tuchene. Sawa sawa.